kumuingiza, atawamaliza. You know, veterans, many people are watching this thing wanaona. Hii utabiri ilikuwaje, inaonekana sasa. Na wale walikuwa hivyo ukituonesha tupigane na hawa, kwa sababu wanakupiga, like now ndio umeingiza kupiga milima. I'm also persuading you as a president. Musikatae kufuata katiba. Nasikia wengine wanasema, baka Tomo Jenda mtu anaonekana hapo bunge, ateni wakili, wakili ambaye naona kama atumii sheria kwa kichwa yake. Atasema ningini hiyo mambo ya kibiki ilikwisha. So they will not use court order. The law says he must be sworn in by chief justice or his deputy. Fulimena moyo. Sasa nasikia nyinyi umeongozwa na ile Odinga bila alienda kuswear in Uhuru Park. You want to follow the same thing. Na mimi nauliza ile Odinga, kwani anakuwa na dawa kali namna gani? Akiingia pale lazima achokole. Baba yako alikuwa na Kenyatta akakosana. Ile Odinga akakuja kwa KANU. Tukaomba kitu secretary general karibu amalize KANU. Akakuja kwa Kibaki akasema Kibaki tosha. Muda mdogo wakapigana. Ana kabla hata kufika kwa Kikabe kwa Kibaki wakapigana na Matiba. Hao wote ni Wakikuyu wanapigana na hao. Akakuja kwa Kibaki akapigana na Kibaki. Karibu kuangusha Kibaki serikali yake. Akakuja kwa Uhuru karibu apoteze Uhuru. Sasa tulikuwa very silent tukifanya kazi yetu mzuri na president wetu. Ule tulichagua. Umekuja umepasu umeingia ndani. Jensi wakifanya mambo ya kuzungumza mambo ya ukwaji, ukaanza jensi wako wa kupindua serikali. Ukapata mwanya ya kuingia. Saa hii umefuruga Kenya kwanza. Na wewe ni mkabila yule number one. Wakati ulikuwa ministers sita. Na mlikuwa na Kenya kwanza. Iko na vyama hizi ndio hata karakaroza na watu wengine. You took it and took to Nyanza on the tribal line. Tuliona mambo ya airport. Wewe una support hiyo mwingi. Na tunajua mzuri kweli 2017 he financed you kwa uchaguzi. Sasa Adani umemfuata achukue mambo yote ya stima. Achukue mambo ya insurance ile imeletea watu shida saa hizi. Watu wanakufa kwa sababu ya dara sisi nini? Umeleta program ya Asha, I don't know, you all of you muko na shares yuko ndani. Unasema hata mambo ya airport inatosha. Na Adani hajafanya makosa yote. Ni wewe. Kwa sababu unajua ile pesa mnapenda sana ni mlango ya nyuma. I beg you, ile Odinga wewe mzee, why can't you leave Kenya in peace? Wacha Kenya ikae kwa amani. Don't corroga Kenya anymore. You have done it 5 times or 6. Give Kenya peace. Na sijui ni kitu gani nakujaga naye. Ruto, our president ambaye amekuwa mzuri na focus na watu yake na nini, umeingia umechanganya kila kitu. Sasa hivi ndio unatawala. Hata isipokuwa president asikia amekataa na Kibiki, wao walikuwa wametafuta candidate wako. Viti ya PS nasikia umepanga ukue 15. Mtu alikuwa nje, your excellency. Huyu ndio ulituonesha tupigane na yeye kwa sababu anapigana na wewe kukosa kukua president. Sasa mko pamoja. I beg God to help you guys to see the light. Our president to see the light. And now, imefika pahali watu wengi walikuwa wamenyamaza. But now people will talk. We cannot keep anymore kuongea mambo ya ukweli. Kwa hiyo tukosa kuongea mambo ya ukweli, shida inaenda ikikua. Order imetoka. Na imetaja mambo mengi sana. Unconstitutional, human rights, na mambo mengi ndani. Sasa simuheshimu koti, iende hearing, na kwa sababu
order hiyo imetoka kwa